stand here for way way. It's your boy Milko Lwanze. Chelsea, mtu Chelsea, mtu sport. Kini kenye mnyorosho but tunaumwa though, tunaumwa. Himself, Austin. Bano Manu number one. Bano Manu number one. Bano Manu number one. Ama nini wewe? Yeah. Lakini saa huu ni tuko hapa. Tupiga lakini bado tuko na imani, unacheki. Imani bwana. Tulipiga World Cup team hapo hivyo. Hii tumwachia tu ajibambe, unacheki? Eh. Tunataka Argentina sisi. Messi ambia ukiona Messi mahali popote, ambia Ogada Olunga na Odada, Odada atamshika mbaya sana. Kweli. Tunataka bado anacheza na Mungu. Acha nikwambie kitu bwana. Usikutetea watu tena huko. Acha niletea watu. Eh mama. I'm going to go to the city. Wewe ra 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 ah yipiyo yipiye yo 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 boy Milko umekubali umekerwa kipindi kingine boss umekosa wera wabungwa kuja na magari ler kendo ber lugha ya biriani peni mbili mbili yani simejitayarisha ndio hiyo campaign mnapigwa lugha chenga sio bagain kidogo hadi deni mnango wa reli akili kidogo tunatutatue story umsemu unakujanga kiadimu kinadra mwingine atafa